Siku chache tu baada ya sauti za tingatinga kutulia kufuatia ubomoaji wenye utata wa sehemu maarufu ya biashara ya viatu katika soko la Gikomba, wafanyabiashara bado wana matumaini makubwa. Wakiwa wamepoteza vibanda vyao pamoja pia na usalama wao wa kiuchumi. Sasa wanalazimika kuanza upya wakijaribu kuokota vipande tu vya maisha yao vilivyotawanyika. Bila paa juu ya vichwa vyao na maeneo yao ya zamani ya kazi yakiwa yamegeuka kuwa vifusi. Barabara zimekuwa uwanja mpya wa mapambano ya kujinusuru kiuchumi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Marion Barasa, sasa wanalazimika kuhamia kando ya njia zenye shughuli nyingi, hata wakihatarisha maisha yao ili wakihangaika kufufua biashara zao chini ya jua kali. Hii ndiyo hali halisi iliyoachwa katika sehemu ya viatu ya soko la Gikomba baada ya ubomoaji uliofanywa na serikali. Hili si soko tu, ni tegemeo la maisha. Kwa Maureen, mfanyabiashara mkongwe, vibanda hivi si sehemu ya biashara pekee, ni msingi halisi wa maisha yake. Hizo nguo ndio rent yangu, ndio mavazi ya watoto, ndio hadi school fees ya watoto wangu. Miaka mingi ya jasho na juhudi ilifutwa ndani ya saa chache. Hapa ndio tunapata pesa tunaenda nayo hospitali. Kwa hivyo serikali kama iko na mipango yao, na sisi awache tukue na mipango yetu na hapa Gikomba. Chanzo kikuu cha mgogoro huu ni ukosefu mkubwa wa mawasiliano. Wakazi wanadai serikali ya kaunti, ambayo ndiyo mwenye nyumba wao, iliingilia na kutekeleza ubomoaji bila onyo lolote. David Ndala, ambaye alizaliwa na kukulia katika mazingira haya, sasa anadai majibu. Sijawahi na mtu yote nikaambiwa mpango hivi na hivi. Kwa hivyo au makateli hatuajui. Na tunaomba soko ionyeshwe mpangilio. Hivyo ndio ningesema. Kwenye soko la Gikomba, gharama ya kile kinachoitwa maendeleo inalipwa kwa fedha ya mateso ya wanyonge. Swali sasa linasalia, vumbi likitulia kabisa, ni nani atakayebaki kuishi katika jiji walilojenga kwa jasho lao? Mtazamaji, kwa taarifa hiyo ambayo imeangazia masuala ya soko la Gikomba, utaruhusu nipate pumziko fupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.